that we must keep quiet so that the Kenyans can listen to us. Mbunge mwakilishi wanawake wa kaunti ya Homabay Joyce Atieno Bensuda amedhibitisha nafasi ya wabunge wanawake kwenye mjadala wa fedha wa mwaka huu. Kabla ya kupinga pendekezo na nyongezo ya VAT kwenye mafuta ya petroli, mbunge Bensuda amewalazimisha wabunge wote kunyamaza na kumpa nafasi yake ya kutoa mchango wake, jambo ambalo limewasisimua Wakenya wengi. On to the point. Mbunge Bensuda vilevile amekemea vikali pendekezo la nyongeza ya VAT kwa petroli, akidai kuwa pendekezo hiyo inalenga kuwanyanyasa wahudumu wa bodaboda. Wakenya wengi wamesisimuliwa na ukakamavu wake mbunge Joyce Atieno Bensuda, huku mbunge wa Mushoba akionekana kuuga mkono mchago wake Bensuda.